Asalamu alaikum na karibu katika kitengo kingine ambapo tutakuwa tunajaza pengo kutumia vihingizi ambavyo tumepewa au vihisishi. Chagua kihisishi kinachofaa kukamilisha sentensi zifuatazo. Chagua kihisishi au kihingizi kinachofaa kukamilisha sentensi zifuatazo. Viingizi ambavyo tutatumia ni chup, pole, simile, oho, shabash, kumbe, laiti, walai, alhamdulillahi. Kwa hivyo tutatumia vihisishi hivi tutakapokuwa tunajaza pengo. Swali letu la kwanza hapa, pengo huna jambo la kuwaambia wazee. Nyamaza. Pengo huna jambo la kuwaambia wazee. Nyamaza. Nitakupa sekunde ili uchague jibu sahihi. Jibu letu hapa litakuwa chup. Chup. Huna jambo la kuwaambia wazee. Nyamaza. Kihisishi hiki kinatumika kukemea au kunyamazisha. Swali letu la pili. Pengo nimeupita mtihani wangu. Pengo nimeupita mtihani wangu. Jibu sahihi litakuwa alhamdulillahi. Alhamdulillahi nimeupita mtihani wangu. Kihisishi hiki kinatumika kuonyesha furaha au kumshukuru Mungu. Swali la tatu. Pengo tutakapopatana bila shaka tutamenyana kiume. Pengo tutakapopatana bila shaka tutamenyana kiume. Jibu letu hapa litakuwa walai. Walai tutakapopatana bila shaka tutamenyana kiume. Kihisishi hiki kinatumika kuapa. Swali la nne. Pengo, sasa hilo nalo ni kazi la kwenda karamuni. Pengo, sasa hilo nalo ni kazi la kwenda karamuni. Jibu letu litakuwa Sasa hilo nalo ni kazi la kwenda karamuni. Kihisishi hiki au kiingizi hiki kinatumika kuitika au kukubaliana. Kuitikia au kukubaliana na jambo. Swali la tano. Pengo ningejua mambo yatafika hapa singejihusisha. Pengo ningejua mambo yatafika hapa singejihusisha. Jibu mwafaka hapa litakuwa laiti. Laiti ningejua mambo yatafika hapa singejihusisha. Kihisishi hiki kinatumika kuonyesha majuto. Swali la sita. Pengo nimeona ukweli mzima. Pengo nimeona ukweli mzima. Jibu letu hapa litakuwa nimeona ukweli mzima. Ambapo kihisishi hiki kinatumika kuonea huruma. Swali la saba. Pengo umejaribu sana. Pengo umejaribu sana. Jibu letu hapa nalo litakuwa shabash. Shabash, umejaribu sana kuonyesha furaha. Shabash inatumika kama alhamdulillah kuonyesha furaha. Swali la nane. Pengo ondoka usigongwe na mti. Pengo ondoka usigongwe na mti.
Jibu mwafaka hapa litakuwa simile. Simile, ondoka usigongwe na mti. Neno hili linatumika kuomba njia au kuomba usikizwe. Swali la tisa, pengo mti unaanguka. Pengo mti unaanguka. Jibu letu vile vile hapa litakuwa simile, ambapo inatumika kuomba upishwe njia au kuomba njia au kuomba usikizwe. Swali la kumi, pengo wewe ni nyang'au. Pengo wewe nawe ni nyang'au. Jibu letu litakuwa kumbe. Kumbe wewe nawe ni nyang'au. Kumbe inaonyesha mshangao. Kumbe wewe nawe ni nyang'au. Swali la kumi na moja. Pengo unaumia sana. Pengo unaumia sana. Unaumia sana. Basi jibu litakuwa pole. Pole, unaumia sana. Kiingizi hiki kinatumika kutuliza mtu baada ya shida. Pole inatumika tunapotuliza mtu baada ya shida fulani. Natumai umeelewa jinsi ya kujibu maswali kutumia viingizi au vihisishi. Kama hujatazama video niliyotia hapo awali, tafadhali enda uitazame ndiposa uelewe viingizi na wakati vinavyotumika. Asanteni kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine. Kwa heri.